shetani akikupatia kitu, siku ya mwisho utaenda kwake. Lakini Mungu akikupea kitu, siku ya mwisho utaenda kwa Mungu. Are you getting? That is wisdom. Ni kwa hekima ya Mungu ndio inaweza kukufanya ukadifferentiate mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Again, hekima inafanya tupate mambo ambayo tunayatamani pasipo kuyaomba directly. Praise God. Mfano iko hivi. Amini usiamini, ukienda kwa Mungu mwambie baba nipe pesa, baba nipe gari, baba nipe sijui nini, Mungu anaweza kosa kukupa kwa huo wakati. Ama anaweza delay kwanza ndo akupatie. Lakini ukienda kwa Mungu hivi, baba naomba ujitukuze. Hata wewe mwenyewe unaona Bwana, kanisa lako linahitaji viti. Kanisa lako linahitaji pazia nzuri. Madhabahu yako yanahitaji kung'aa. Baba, kama ni kwa mapenzi yako, nikapata tu neema ya kumiliki fedha ili kwamba Mungu niweze kupamba madhabahu yako, na vile vile Bwana nisikose chakula kwangu, nisikose Bwana mahitaji yangu, nitakushukuru. Ah, Mungu atajua namuomba pesa, atakubariki na pesa. Haleluya. Hiyo itakuwa tofauti na vile umeenda kwake directly. Baba nipe pesa, baba nipe hiki, baba nipe hiki, baba nipe hiki. Bwana Yesu asifiwe. Another thing, take a look at this this beautiful story of mine. Mimi ni kwa mfano nikiwa mdogo, pale ambapo niko mdogo, lazima nimesikia njaa, alafu nilikuwa nakaa na nyanyangu, alafu tuseme nyanya amepika chakula pale, lazima kuna labda chapati na kuku zimehifadhiwa mahali fulani vizuri, na tuseme mimi nilikula nikamaliza ile yangu, unaelewa. Sasa imefika the point, nimesikia njaa, na najua nyanyangu ameweka chakula mahali fulani. Mimi sitaenda nimwambie nyanya nataka hii chakula. Nitaenda alafu nimwambie vipi? Nitaenda alafu nimuulize, sasa nyanya, hii chakula ni ya nani? Hii chakula ni ya nani? Praise God. Yeye ataniambia vipi? Ataniambia kwani unataka? Ama kwani umesikia njaa? Hallelujah. Mimi kuuliza kule kwangu, hii chakula ni ya nani? Swali langu lilikuwa directly ni hili, kupitia hekima. Nasikia njaa na kitaka. Na kama pia ni cha mtu, basi anigawanyie tule pamoja. But nikaamua tu kutumia hekima. Hii chakula ni ya nani? Yeye mwenyewe anajijazia na atajijibu. Use hekima. Tumia hekima mtu wangu. Utapata kujibiwa maombi yako na Mungu. We don't struggle in prayers. We don't struggle in prayers. Ukipata hii neema ya kujua Mungu ni roho, na kupitia roho na kweli ndo tutamwabudu, basi hekima itakuwa fungu ama itakuwa sehemu ya maisha yako. Na ukumbuke, hekima ni zawadi ambayo inapatikana wakati mtu ameanza kumcha Mungu. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima na maarifa. Kumcha Mungu ni kupi? Hili fungu huwa naliregelea mara kwa mara. Hiki kifungwa mimi huwa nakiregelea mara kwa mara. Kumcha Mungu ni kujitenga na kiburi, kujitenga na njia mbaya. Na utaisoma katika kitabu cha Mithali, Mithali 8:13, the book of Proverbs chapter 8 verse 13. Praise God.